Vipi jamaa, mimi ni Moses Kenyo, tuko ndani ya American TV Sports Bar. Leo tuko na nani hapa? Solo Chambe kama kawaida. Alafu tumejoiniwa? Hapa kuna coaches Marco Msula aka Mark Spoiler. Karibuni tena, tumekuwa tukipiga shughuli nje ya mtau na tumerejea tena na uondo mkali. Leo tukikuandalia Sports Bar, tutakukumbusha pia tumekuwa tukisafiri safiri ili kuwaletea mambo yanavyoendelea pembe mbalimbali mbali za Kenya. Tumekuwa pale pande za Lodwar, tumekuwa Meru, ameona pale Lomoyale pia. Na tumeandalia features nyingi sana ambazo ziko pale kwa mtandao wetu hapo American TV. Ukiingia kwa YouTube utapata features kali za sehemu tofauti tofauti za Kenya. Ukitaka kujua vile unaweza jipanga, ingia pale YouTube at American TV. My name is Moses Kenywa. Kumbuka coronavirus imeisha. Ijaisha. Ni by the way inaongezeka. Watu wanafaa kae rada sana. Coaches, watu wanafaa kae nini? Sanitize. Rada. Hii corona, unajua watu tunachukulia mchezo, lakini corona ni kitu real na ni kitu iko. Kwa hivyo, chungana, jichunge we mwenyewe. Siwezi kuchunga na we utaki kujichunga. Kwa hivyo, vaa mask, jisanitize, keep social distance, ndio, hii kitu utaiavoid. Coaches, kuna jamani kutana na ya mevaa mask. Mask ni chafu na mask very cheap. They are very cheap. Ukienda pale Mdura it's 5 shillings. Terrible. Huko mtaani ni 10 black. Usipale mask siku tatu. Kuna majoka, kuna majoka, unajua kuna mtu anachukulia hii kitu kama joke. Kama fun. Imepita pita na hatu my friend. Unajua unaweza kuja ukawa statistic. Yeah. Don't be a statistic. Ati wewe ni moja kwa zile hesabu. Tafadhali. No one is safe. Hata mimi siko safe. Until everyone is safe, that is when we are all safe. That is when you are safe, if everyone is safe. So what you do, make sure una sanitize kama vile coaches amekwambia, una keep distance. Alafu uchafu wa mask, tuacheni ibu dogo dogo, wa Kenya bana. Mask ni 5 bob. Bale mdhuru wa ni 5 bob. Hata mimi nazipea na buri. Buri, uja kwa coaches sako nazo. Nisaidia sababu, nitasaidia kujunga hivyo. Kazima tusaidiane hii maisha. Na waswahili walisema, usipo ziba ufa, utajenga ukuta. Karibuni tena hapa Sports Bar on American TV, tukiwa na coaches o Musula mwenyewe. Uja maa atakuwa hapa. Eke ye? Mark Spoiler. Mark Spoiler. Ukisikia spoiler. Footballer mwenyewe. Acha tusalimia na kijana yetu pale nyuma ya mtambo. Hapa nyuma ya mtambo ni Tony Stopper, ndani ya nyumba ni live American TV broadcasting on Facebook. Ingia pale, share, comment and like. Wazi, wazi, wazi. Life wire ako happy? Life wa ako kwa chini ya waba ako ngine sijui anatuletea story gani ako ngine ako ngine yule goalkeeper wake ameenda kufuatilia goalkeeper. Kwa hivyo kesho tutakuwa na habari mtaipata hapa American TV. Life wa amesafiri pande za ngine kwenda kuchanganua maneno kisha atuletee report ya yule goalkeeper wake. Very good. Na hiyo timu nzima. Kumbuka kusubscribe pale kwa YouTube at American TV. Enda pale kwa Instagram American_TV.ke, Facebook at American TV, on Twitter we are American TV. Moses Kenywa, coronavirus is real. Kukatokea game tuanze wapi? Kogalo. Kogalo wamesikiziwa. Miki viyangu kama coaches naomboleza sababu what I was expecting si ile kitu imefanyika. Sauti kidogo, sauti. Ilikuwa joo hizo point tuchukue Kogalo, lakini ama mlinyorosho. Tulipigwa. Mimi ukubali kusema ukweli. Hata timu zangu za ligi za mtaa moja imepigwa, moja imeshinda. Kwa hivyo hata Kogalo ikishinda ikipiga FC, mimi nasema naomboleza sababu Kogalo imepiga FC. Mimi ni fan wa FC sababu FC inatoka nyumbani kwetu. Na wale walikuwa mebet, kuna Dawa TV. Welcome. Solo. Yeah. So msisahau kusubscribe pale katika American TV on Facebook. Right now we are really moving very very fast. Na mimi najua ya kwamba mahali ambapo upo we are coming, keep subscribing. Alafu pia endeni kwenye Twitter na YouTube, we need more subscribers. American _tv.ke, hapo ni katika Instagram. Coaches, mambo ya ball bana.
anauliza Lifewire ako wapi? Lifewire, shabiki wetu Moti pale, shukran sana ukiwa pande za Kaizea. Lifewire ako ngine anakusanya, atakuja na chondo ya habari hapa mbaya sana. Lakini goalkeeper wake alislay ama kulienda? Alibleach uso. Nasikia alikuwa na taxi. Alibleach sasa taxi. Sikia bile bwana Lifewire anasema, nimemiss story za goalkeeper wengine. Where is Lifewire? Lifewire mwakilisha hapa ndani between the scenes na Tony Stopper. Coaches, sasa Kogalo. Kogalo, unajua kulikuwa hivi. Leo on Wednesday kulikuwa na mechi kati ya Tusker na Ulinzi Stars. Ulinzi Stars, yeah. Na hii game kulikuwa pia na KCB. Mm-hmm. Tony Stopper, KCB unaipata hapo. KCB. Yeah. Kwa jedwali. Kenya Commercial Bank. Yeah. Jedwali ya Kenya Premier League. Tusker FC ndio wako top. Kweli. Alafu hapa chini ni KCB. Alafu games zimeendelea sana. Season imesonga, coaches, na fikiri uko rada. Yeah, kabisa. Na ilikuwa sasa kulingana na calendar ya CAF. Yeah. Draw ya Africa Champions League inafanyika, ilikuwa lazima ifanyike tarehe 30 June. Ndio zile teams zitaakilisha inchi tofauti tofauti kwa kombe la bara Afrika. Bara la Afrika. Zijulika. Continent. Yeah. Sasa, hii ilitokea wakati ligi ya Kenya iko midway. You know, the leagues should be concluded so that we can get a champion. Alafu tukipata champion, kocha sijui kama tuko pamoja kabisa. Tuko pamoja. Solo unanisikiza vizuri. Tupata vizuri sana. Nataka tuko katika sports bar hapa katika American TV. Yeah. So, coaches, unajua season ikiisha ndio tunajua champion. Sini kweli? Ndio. Lakini sasa CAF wakasema kalenda yao inaisha June 30th. Na on June 30th, lazima wakue na timu zote zile zitaakilisha different countries kwa kombe la Afrika. Ile inaitwa Africa Champions League. Of course. So, AFCON, Africa Champions League. CAF Champions League, inaitwa CAF Champions League. So, sasa ligi ya Kenya iko katikati. Tunajaribu. Sasa usini mambo mali litokea kote. Sasa tuko katikati ndio. Tuko katikati ya league. Ligeishi. Na ndio tupate champion wa kuwakilisha Kenya, lazima ligi kwe concluded. So ikakuwa number 1 ni Tusker, number 2 ni KCB. Tuko game number 21. Actually ilikuwa match day 22. So ikabindi ile team itashinda game number 22, match day 22. Wale wata win, hao ndio watawakilisha Kenya. Ligi ikiwa itaisha. Umeshikanisha? Coaches. Sasa Tusker wakapewa Ulinzi Stars huko Nakuru. Ndio. KCB walikuwa wanacheza na nani, Tony Stopper? Hiyo mechi sijaipata vizuri kwa mtambo. Labda nipige mbizi kidogo. Sawa sawa. So KCB walikuwa wanacheza, sijui ni Karuturi ama ni gani. Alafu hawa nene Ulinzi Stars na Tusker. So kama Tusker wangeshindwa na Ulinzi, KCB ishinde. KCB ingeenda pale juu kwa jedwali. Ikienda juu kwa jedwali, ile timu iko top on match day 22 ndio ingewakilisha Kenya kwa CAF Champions League. Umeshikanisha? Hiyo ni game number 22. Timu zetu ni 17. Kwa hivyo tunafaa kucheza date 32 matches. We have to play 32 matches. Yeah. So, but we are game number 22. Okay. So there are 10 matches to go. With 10 matches to go, we needed a champion. So the champion was to be Yule Atashinda hiyo day. But both teams won.
Both teams won. Yeah. Uh-huh. Tusker walishinda. Walishinda. Na KCB wakashinda. Mm-hmm. So ikakuwa possession zina remain. Zina remain. Vile. Lakini inavaujua kuna different. Unajua football iko tofauti. Mm-hmm. Hata mimi mwenyewe kutoka hapa chini kupanda hapo juu. Mm-hmm. Inakuwa ga. Umeshinda, mimi nimeshinda. Mm-hmm. Point ni tatu tumetai. Mm-hmm. Ni nini itatusaidia? Goal difference. Goal difference. Goal difference. So, mm-hmm, hapo mali unaongelelea. Mm-hmm. Pale juu, goal difference ningepeleka ile team. Mm-hmm. Ndio zingepeleka team. Mm-hmm. Sababu kama tumetai points, ni nini ingine natutoa inje? Lakini, tuko na... Si, mwana Tusker alikuwa metai na KCB kweli? Hawakuwa metai. Mwana Tusker alikuwa mbele. Tusker alikuwa point moja mbele. That is a different. Kwa hivyo Tusker automatically... Qualified. Eh, mm-hmm. Tusker automatically. Mm-hmm. But sasa... Unajua nini kama hapa kwetu Kenya, tuna tabia mbaya na nataka kwa... Okay, mbaya sio tabia mbaya, kwa ni tabia nzuri sababu... Football! Usizoe yangi ati leo ni Tony Stopper. Tony Stopper. Inafaa siku moja ujue, kuna Tony Stopper, kuna Solo hapa, kuna Mr. Kenyu hapa. So, ile tabia tumezoea kila kitu, Gor Mahia. Kila kitu, Gor Mahia. Hata imekuwa boring. Na rafiki yangu hapa anatuwatch hapa, yuko Britain, anaitwa Edwin Arasa Ombuna, alikuwa my classmate. Mm-hmm. A very good footballer, amefika mpaka national, keep it real, katika Amerika. Na DJ pale. Yeah. DJ Andre, akiwa UK pia. Akiwa yawa. Rafiki yetu mkubwa sana. Mm-hmm. So, kama leo, game ya leo ya FC, na goal. So, wacha tuambie. So, mambo yalivyo sasa, Tusker FC watawakilisha Kenya kwa CAF Champions League, mark that. KCB wamemaliza nafasi ya pili, but ligi bando inaendelea. Inendelea. So, team kama Kakamega Homeboys, walikuwa anasema wataendelea na league. How can a champion be declared? Nimekumbusha siku moja niliwekelea. Kuna siku kulikuwa mnacheza ito locals. Alafu, nikawekelea bet. Mshachagua champions na games zimebaki kuna haja gani ya kuendelea na hiyo league pale. Sasa hiyo mambo sijui coaches watatoa vile moja nataka turudi sasa champions nao ni champions ni Tusker na wanawakilisha Kenya KCB hata kama watashinda league mwisho season juu wameacha na point moja haitakuwa viable hawataweza CAF wali demand kupewa timu ya Kenya by June that year. Na sasa game hiyo ndio game ilikuwa inasaidia. Leo pia ikabaki CAF Champions. Kuna hii nyingine inaitwa CAF ndogo, si ndio? Hii nayo sasa ikabindi Gor wacheze na AFC. Mshindi awakilishi Afrika tena. Gor Biro. So Gor wamecheza wananyua nyinyi mbaya. Hiyo game ya Gor, though sijaiona sababu nilikuwa na game ya vijana wangu Grau. Leo siku yangu imekuwa tight sana kutoka jana. Tumekuwa na game pale Koma Youth ile tuwakilisha fit congratulations Kayole Youth. Kayole Youth eh? Kayole Youth ilifunga bongo naye hapo tunil. Tosh pale Tosh unamjua Tosh eh? Unajua Tosh? Najua Tosh. Rafiki yangu mkubwa sana hata leo. Leo ningekuwa nimepiga jezi ya Kayole Youth niko naye. Niko sawa so jana tukakuwa pale Koma Rock Maisa Kayole Youth wakatuwakilisha poa congratulations coaches. Na wachezaji ya kina Sami, Fiti. Yeah. Leo nimeamkia game. Tena tu hapo kwa Maroc timu yangu mama by the name. Inaitwa? Leventis. Oh, Leventis. Leventis, yeah. Leventis, man. Pale umama na vijana wa hiyo area, lakini ni vijana wa shule. Okay. Lakini, okay, nime lose game, but nimefurahia mchezo. Unaona? Sababu, wale vijana, I'm talented and gifted kuinua vijana. So, hata kijana kifanya kitu mzuri. Na pengine amenifinya button kitu mzuri. Yeah, there is a saying that goes, if you are enjoying what you are doing, that you are, then you are good to go. Yeah, thank you. So, unajua kitu ndio ifanyike, una deserve kupewa kitu. Unaona kama wa vijana,
away life. Hawa ni vijana wa shule, wana train pamoja, wanakaa pamoja, wana ile umauru wa game, si wa umta. Wa game wanasema inatakuwa radical football. Na unakuwa radical. So wamenifunga mimi ni coach wao. Okay, wako na coach wao na kuna wengine huku mtaani mimi nakuwa nao tuko pamoja. Na hata jana game ya youth waliniambia kuchare tutakufunga na kambia ni sawa. Unajua mimi spishi wewe. Hata coaches hata nina swali hapa. Unajua kwanza kabisa nataka upromise watu wa American TV mashabiki wote tutakuja pale kwa ground to we record a feature about Laventis vile mna train and everything in between sindio and the challenges that you na through. Challenges tuta bandala ya kukaa kwa studio hapa tukiambia watu Laventis Okayone youth there's so many challenges kuna mambo tunataka kwenda kwa ground sindio tukuja pale nyinyi mnapiga tizi unawa advice tunaona unajua inawezekana kuna msela taona pale aseme coaches akipatiwa hii na hii inaweza kuwa better so nataka uambie watu hapa utatukaribisha kweli American TV nimewakaribisha pale kwa kiwanja kujeni sababu mkikuja hapo hata mimi mwenyewe nitapata motisha morale nitajua ninapendwa na watu si yeah, mtu yeah. Unajua ni heri uchukiwe na mtu lakini upendwe na watu kuliko uchukiwe na watu na upendwe na mtu so mimi nimekaribisha American TV anytime sisi tunaangaza hizi yetu saa 9 exactly by 4:30 tumemaliza sababu ijanao na asul wanacheza board paka pia waenda wa race karibu sana American TV shukrani sana bro shukrani sana so umesikia tutakuwa na feature hivi karibuni I think in a week's time in one week tutakuwa na feature about Laventis Football Club hapo ukiingia mtandao kutaka kujua shughuli anapiga kama uko na kijana wako mdogo ungependa ajoin masala ya soka hapa mambo ya training coaching na hata kucheza ball utaona feature na ikikupendeza uko free kuongea na coaches na atajua vile atakuunganisha ndio hapa ninaona Mwetikoba yamesema life wire ameniambia anataka kupiga simu mweka kwa loud speaker nango simu nango piga simu 0751 yeah 1040 hapa American TV tuonge live life wire amesikia haya life wire basi apige simu uko tayari kwa mitambo hata ni umweke kwa loud speaker atuambie vile kunaendelea kingine apige simu apige yeah watu wa American TV unajua tuko real piga kutoka global global piga kutoka mahali popote hata Britain tunasikika. Yep. Yep. Alafu sasa coaches. Hiyo game sasa ikaenda down hivyo AFC sasa awakilishi Kenya, si ndio? Ndio. Tumetoka hapo. Aha. Laventis wametu invite pale kwa ground. Na tunataka hao watu wasikie vile unasema kwa sababu wewe ndio unaangaliwa hapa kwa American TV. Mambo ya sporti. Wewe itabidi umewapatia shughuli. Kulikuwa na game tena jana. Umesikia? Euro. Ya Euro nimesikia ya jana na juzi kumekuwa na mechi huko Europe. Na tukiangazia mechi za jana kidogo tunaona Ukraine na England. England wamempiga mwana Ukraine 4-0. Mwana Ukraine nyumbani, mwana Ukraine nyumbani. kidogo acha tuone bwana Life yani kama amepiga simu. Tunaweza mweka hewani kweli? Mweke hewani. Sawa bwana Life haya, ongea na watu wako. Wewe mimi kama Life haya. Mimi niko kila mahali bana. Sasa goalkeeper wangu amezosha sana. Goalkeeper hapa ngine, niko hapa ngine. Nimeongea na goalkeeper. Analata shida sana. Goalkeeper kuja ni mpesi kini. Anasema alikuwa kwa hiyo, alikuwa AFCON 1996. Na atimeta ziko mfuraisha. Refa alibeba Cameroon. Sasa ule goalkeeper wako anashikisha na bado wako na mpira, atashika vipi? Kwa kiwanja kunanga refa kubeba mtu ni wewe ujipiganie. Shida ni goalkeeper wangu tunajua mambo yake na njugu na miraa. Na sasa kwani hilo kipa wako huwa alitai kwani azekani? Na mambo zake. Na mbona aweke starehe kando akuje tucheze ndimu? Sasa anajua miraa si starehe, miraa ni lifestyle. Oh, sasa muambie coaches amesema hivi.
aweke hiyo lifestyle yake kando. Akuje ni mpesi sababu akuje Coca-Cola. Huyo ni life wire life. Huyo ni life wire akiwa life from Gine. Gine ya. Inatakanga. Wewe life wire hebu nikuulize. Aha. Huyo kipa wako. Aha. 1996 alikuwa AFCON. Aha. Mimi nilikuwa form 2. Aha. Sasa saa hizi bando anacheza ball kwani imekuwa miaka yake ni ile ya kina Beckham. Sasa aisong. Kipa wangu sasa yuko na miaka 26. Kwani kwani ni kama wa kina Rooney. 26 na 1996 sasa alikuwa anacheza alikuwa na miaka 22 1996. Eh, kwani anaenda akikuwa mchanga? Wewe unauliza mambo ya wachezaji bana. Unakumbuka yule jamaa wetu aliretire, alitoka alifukuzwa. Alifukuzwa kwa mpira. Kuna watu wengi wamefukuzwa kwa mpira na hivyo. Unamjua huyo mwingine? Ah, huyo jamaa namjua vizuri. Sasa huyo jamaa alianguka na tumbo akifunga bao. Mwambie kuja nimpatie rola. Atake tumbo. Fitness hakuna. Hakuna fitness maana skills. Hizo ndio vitu anataka. Ukikuja hapa American TV atapewa. Life wire. Alafu kuna jamaa alifukuzwa na ndege. The first man kufukuzwa kwa mpira na ndege. Kufukuzwa kwa any situation na ndege, ndege. Alikuwa Wenga. Unajua Wenga? Wenga namjua. Mafans walikuwa kila Friday wanakutana. Wanachanga pesa. Wanakomboa chopa. Bili. Wanajaza tank mafuta. Wanaifungilia bana. Imeandikwa Wenga must go. Alafu siku ya mechi Saturday. Chapa Wenga must go inazunguka pale juu ya kiwanja na kamera zinachukua. Alifukuzwa na ndege. It took two helicopters. To chase. Na hata huyo goalkeeper wako. Goalkeeper wangu sasa. Hiyo inakaanika ilikuwa plan yake my friend. Unajua goalkeeper wangu? Ni mtu wa senali mbaya. Hadi akona kaptula ya Arsenal. Ile inafika hapa. Amunasikiza life wire live from Ngiine. Kama ujui Ngiine enda kwa Google Map. Na nataka watazamaji watafute. Ngiine ni wapi enda Google Map. Uangalia hapo Ngiine utajua huko Ngiine ni wapi na ukitaka utembee uone goalkeeper wangu na utapatana naye vizuri. Life wire signing out. Asante sana ukiwa Ngiine life wire tumekupata loud and clear na tumefurahi sana kucome through na hizo ripoti za goalkeeper. Yeah. Sawa, asante sana. Haya tuendelee pamoja coaches. Umesikia life wire akiwa Ngiine. American TV tunatanda milima na tumetamba milima na mabonde east yeah. West north south southeast southwest yeah. Yeah. Northeast yeah. Northwest coach yeah. Sasa Tony Stopper yes. Ulikuwa unatuambia games za Euro mechi ya jana kati ya Ukraine na England mwana England akampiga mwana Ukraine 4-0 nyumbani vitu zinafanyika na tukiangalia hii mechi kidogo tunaona England Harry Kane. Alifunga mabao mawili. Dakika ya 4 na dakika ya 50. Harry Maguire akafunga dakika ya 46. Henderson akafunga dakika ya 63. Kicho kama Harry Maguire ya Manchester United captain. Kumbuka huyu jamaa calculated move eh. Kumbuka huyu jamaa kabla season ya nini Uingereza kuisha alipata injury. Manchester walikuwa nangangana pale wajaribu kukati ile gap ya Man City. Lakini haikuwezekana. Man City wakabeba. Kaliumana my friend. Harry Maguire alipata injury. Na hiyo injury imetatiza sana. Alafu kidogo coaches. Ikawa sasa wanaenda Euro. Na yeye ndio captain wa kuna Harry wawili. Kumbuka kuna Harry Maguire na Harry Kane. Sasa huyu Maguire ndio Harry Maguire wa Manchester. Na Harry Kane. Eh. Yeah. Maguire kuna rafiki yangu pale pande za makutano pale Kinoru anamuitanga Mugure. Sasa Harry alipata injury. Harry Kane
ni captain wa England. Huyu jamaa uchezea Tottenham Hotspur. So sasa watu wameenda, huyu ni captain wa Manchester, huyu ni captain wa England. Ili been the coach Gareth Southgate. Abebe Harry Maguire akiwa na injury. Kweli ama si kweli? Kweli. Wakaenda pale na Euro zikaanza. Wao kwa na player, unajua squad uko watu wangapi coaches? 11. Na team inafaa ukiwa 18 iko sawa. Pamoja na officials 23. Yeah. Na substitute kiongeza. Ndio hiyo 18. Okay, inakuwa hivi. Ni first 16. First 16 kwa technical ukiona mtu kama watano hiyo ni sawa. Hiyo ikiingia 21, 22, 23 iko sawa. Kuna kuna wale ambao wajui mpira. Kuna kuwa na substitute ya goalkeeper. Iko. Oh, iko. Iko. Tu inaeleweka sawa. Ah, mama mpira mama. Sasa ndio goalkeeper wa life wire. Sasa ndio. Okay, tu ndio unapata. Sasa ni place ya. Yanaenda kushikisha na mpira inakuja. Unataka kumwombea? Life wire siku moja atajipata kwa game ile hapo amepanga na hiyo. Eh, mimi nitaingia kwa kiwanja kama first 11 goalkeeper. Nipate injury dakika za kwanza first half nitoke kipa mwingine aingie na akose kumaliza game so itapatikana game moja tumepiga sabu ya makipa wangapi wawili ama watatu na vitu zinafanyika hiyo game tunaongelea jana unajua watu cheza game ama mentality wacha tuiweke hapa mentality ya watu ya mafans wanaangalia anga majini na team. Usiangalie jina. Usiangalie jina, wacha na jina. Ukiangalia jina, wacha ni kunyamazisha. Hata ukibeti usiangalie jina. Wacha ni kunyamazisha saa hii na ni kukumbusha. Wabeta ni wengi hapo na tutazama American TV kuna, Sports. Kuna watu, kuna kuna game ilichezeka, ilichezwa na watu hawakuamini. Brazil and that is was Brazil. Hiyo ilikuwa World Cup. Brazil ilipigwa bao 7-1 World Cup. Hiyo ndio unasikia kwa angalia watu wale walikuwa kwa kiwanja. Wale watu walikuwa kwa kiwanja akina Mbappe. Akina Mbappe alafu tena uko home ground. Walikuwa home sio? Walikuwa home. Na tena walikuwa na majina. So watu walienda na hiyo majina ni kulikuwa na Neymar. Mbappe angusha. Sasa wale walienda na majina waliloba. Waliloba. So mimi nasemaga, mimi nasemanga hivi kama coach. Mimi na vijana wangu. It doesn't matter ni timu gani. Na niletewe timu gani. Believe me yes or no. Point zangu ni ngapi? Tatu. Yani hiyo game ni must win. Ama ikienda mbaya kabisa, tugawane hizi point ni baki na moja na itanisaidia. So ninajaribu kuambia wale watu wana bet. Jua watu wana bet ndio ucheza ball. Si watu wengi wenye si players ndio wana bet. Kuna watu wale players ama wale wameretire, ma veteran. Lakini sinaona hapo kidogo tutakuwa na shida za match fixing. Unajua kama players ndio wana bet. Players wana bet. Ujisikia ati minaito Karuturi. Karuturi. Shaka Ruturi. Na kuambia nilisikia juzi kuna teams ziko hapo kwa Premier League ya Kenya. Kuna timu moja ilifukuzwa. Zilikuwa 18 teams actually. How comes? Zilikuwa timu 18 kwa league. Sasa hizi ni 17. Timu moja ilifukuzwa. Tokeni kwa league. Wali misbehave. Ma players wanaekelea. Wanaekelea. Na kuambia Soloni aje uko na dhao. Alijenga dhao, alafu pia weka dhao. Yani corruption in football. Tunapigwa. Corruption in football. Tunapigwa 3-0. Eka correct score, 3-0. Tunapigwa. Sisi tunapigwa 3-0, tumekubali kupigwa. So ukieka dhao, correct score, 3-0. Umekula 20K hapo, si ndio? Sasa, walibet, wakabet, wakasahau mpira, ha? Walisahau wanafaa kuwa na cheza. Unaona hapo? Au cheza ku lose kwa sababu akili zote ana wili pande nyingi. Umeelewa? So hii story bana itakuwa ngori sana match fixing players my friend uko na career na uko na future na uko na heshima yako. Don't bet. Unaenda kubet, unapigwa. Career yako itadevelop. Utaendaje kucheza na akina Walunga huko Halduel ama huko Genoa? Utaendaje England kucheza? Kama unacheza, you play to lose, ndio kule bet.
Ah, hii story haileti. Kuna rafiki yangu hapa anatuwatch hapa, Edwin Arasa Ombuna. Yeye haamini mambo na bet. Anapenda, passion yake ni football, big it up. Na mahali huko hapo Britain, endelea coaching au vijana wako huko. Sijui huyu Mweti Koba tutamtafuta wapi? Amekuwa shabiki sugu, tunaona anasema huyu life wa yana mambo yake kweli, amepasua hapo ni aje. Ameka katun tatu ba. Kuna Suraja Taniguyo kwa life hapo, sindio? Suraja Taniguyo. Ajaba dan. Tunaenda break ama? Mm-hmm. Tunaenda break. Uh-huh. We will be right back. We will be right back. This is American TV Sports Bar with Moses Kenyo, Solo Champe, and Champe. Coaches Omusula. Tunarudi. Stopper. AKA Mark Spoiler. We are back. This is American TV Sports Bar with Moses Kenyo, Solo Champe, Coaches Omusula, AKA Mark Spoiler. Tony Stopper. Tumerejea sasa, tukio tunakumbusha tena, coronavirus ni very real. Imepita pita na wase, my friend. Usitake kukua next. Kwa sababu, hakuna haja, hakuna haja, wewe, unajua vile unafaa kufanya. Ukose kufanya. Na serikali imeweka ile restrictions. Yeah. Thanks so much the government of the Republic of Kenya, led by His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. Hapa American TV tunakuunga mkono kabisa kwa juhudi zako kufight coronavirus na magonjwa maradhi mengine kama vile tunaona hapa mtani. Kuna watu wa ni measles ama ni smallpox wanazunguka hapa. Serikali ya Kenya inatilia maanani sana masala yanayohusu afya. Tunashukuru sana His Excellency the President of the Republic of Kenya, anajali wananchi. Uhuru Muigai Kenyatta, the Minister of Health Kenya, big up, mnafanya kazi poa sana. Mnapatia pia vijana. Kuna mama mmoja nilikutana naye pale Umoja, anakataza mtoto wake kudungwa ile sindano. Si poa kwa sababu atalia. Acha alia, dunga ile sindano apate matibabu. Ama mnagani coaches. Unajua shida ya sisi wazazi, siasa. Tuna ignorance. Na hii ni free offer. Hii free offer ikikuja na inakutafuta hadi kwa mlango. Si ukubali tu sababu hii kitu itakuja inasaidia wengine na ikuwe na uingie kwa mfuko yako na pengine una uwezo. Kwa hiyo hata mtoto wa chanjo sio. Serikali ikikuja na chanjo ukubali. Wewe wacha mtoto alie, machozi yataisha, na ikiisha sisi tuko na machozi mengi hata kumaliza kulia. Na watoto tunacha tunalia. So umesikia kuna hizo chanjo zinaendelea pale, vaccinations za GOK, na pia kuna vaccinations zingine hizi za coronavirus. Sijui imekuja stage gani. Hey my friend, hii imetuchanganya corona, lakini hapa wasoks. Enda pale pigwa hiyo vaccine kama uko na uwezo wa kama umepewa nafasi, kwa sababu sana nasikia watu wa pale kwa serikali hapo, polisi, walimu, tukisonga ndio wanapigwa kwanza, first priority wale watu wako kwa front line. Wakimaliziwa, president alisema atahakikisha by July next year 30 million Kenyans will be vaccinated against corona. Big up social excellence. Na pia nafikiri pia watu wakule vizuri, wafanye mazoezi, wanaita herd immunization. Immunization Kenya to achieve by next year July 2022, so hii inamaanisha tukiwa na ant vaccination immunization, tutakuwa kidogo corona itaweza kutuadhiri. Kwa hivyo kabla tu achieve hiyo target ya 30 million Kenyans, nafikiri, which is 70% of population, nafikiri tunafaa kwenda kujichunga, kwa sababu yes, immunization zinakam, si ndio, vaccines but sasa utafikiwa. So vaa mask, naa mkono, alafu pia keep distance, sawa? Jitibu kwanza kabla tiba kuja. Solo pia amesema mnakula vizuri na mnapiga tizi. Mnakula zoezi. Zoezi pia inasaidia sana. Marodi, rodi, ama vipi coaches? Juzi nimekutana na wewe bana, unapiga rodi mbaya. Unapiga rodi. Pamoja na hizo Madrid zinaenda ukiendaga. Sinanga usingizi. Pia. Tupate sasa, tupate habari za sport. Mechi ya pili jana ilikuwa nadhani ya kukata na shoka hii. Mwana Czech Republic dhidi ya mwana Denmark. Mwana Denmark akaanza kwa kupiga bao la kwanza dakika ya mapema dakika ya 5. Delaney aliwafungia bao la kwanza. Dolberg akafunga bao la pili dakika ya 42. Alafu mwana Czech Republic akajibu angalau la machozi na Patrick Schick.
dakika 49. Ah, umesikia hapo, Denmark waliweza kufusu kwa nusu finali baada ya kunyuka Czech Republic. Kidogo mtasoma kwa sababu ya kunyorosha. Mtasoma kwa sababu unajua hizi majina za kule usifikirie sisi zinachanganya. Tunapitana upepo. Unajua Denmark walishinda bao 2-1. Kwa hivyo hakuna shida. Sio kabuti, lakini sio kabuti. Si kabuti bwana. So Denmark wali qualify kuingia semifinals pamoja na England pia waka qualify. Au unaweza tupa results zingine? Mwana Belgium. Ilikuwa Friday kabla hajaweza kwenda nyumbani. Alikuwa dhidi ya mwana Italy. Akapigwa mabao 2-1. Barella akafunga bao la kwanza dakika 31. Lorenzo Insigne dakika 44 akafunga bao la pili la mwana Italy. Mwana Romelu Lukaku akafunga dakika 47 ya kufunga mechi. Kwa hivyo unamaanisha Belgium Lukaku wako nyumbani? Ako nyumbani. Lukaku mmoja. Alienda kuchunga familia Lukaku. Ule jamaa anakuwa na mkwaju, wasikia mkwaju. Huyo jamaa ni star. Huyo jamaa ni star. Alikuwa ni kizuri. Lukaku ni combine harvest ule. Lukaku alikuwa na deserve kucheza hata finali. But unajua kitu mzuri ni mzuri. Unaweza kuwa wewe ni mzuri kivi yako. Kuna wengine wazuri kukushinda, so hata ukifight utakuwa na fight for nothing because you can't fight in five people, you can't fight a losing battle. So yeah, but kuna watu hata nikwambie, kuna watu ni single touch double manifestation, it's okay. Yeah, so Lukaku outcome ya game ni single touch double manifest, akipiga mkwaju hata goalkeeper kwanza macho inapotea. Yule anafikiria anafikiria mpira uko nyuma. Anaangalia pande hii. Huyu hapa nakwambia Lukaku ni mzuri. Angalia hiyo game yake ya mwisho. Alipiga mikwaju ngapi? Alitupa ngapi? Attemptions zilikuwa ngapi? So ujue mikwaju zake atapiga, lakini atapigia wapi? Akumbuka tuko na coach Samusula hapa Waambie opponent wake anajua hii ni nyumba. Kitu ya kwanza, ule coach Lukaku anajua anaweza pita, anaweza beat all defenders, four people. Sawa? Sababu ule jamaa ana speed, ana stamina, ana touch na ana hiyo mikwaju. Na kuna experience. Lakini kumbuka ya kwamba ukipewa Lukaku paka mzee bado anakunywaga maziwa. Ni kweli? Leventis ukipewa Lukaku unaweza enda mpaka hapo. Mimi Leventis juu ninacheza ligi ya chini. Nikapata hata si Lukaku. Nikapata mtu similar na Lukaku. Mtu anacheza kama Lukaku. Kwanza nitarajie kwa season ni kitop. Kitu ya kwanza. So from there nita go and I will prosper na hiyo team. Na sahi uko position ngapi pale la Ventus? Sahi mi yewe nime lose game 3. Pompigo? Nime lose game 3. Unajua nzuri kusema ukweli. Ni kama huko keeper ama tukuletea huko keeper wa nini? Sawa, mimi hata ukiletea. Kuna ka team anajitaka Kasim Pasa, unakajua? Kasim Pasa hivi. So nikakuja kana hii. Nilikuwa nasema hivi, mimi nime lose game 3. Na hiyo ni kawaida, si makosa, but kwa game pia kuna frustration. Unaona haya vijana, mimi najaribu kuinua vijana kama wale wa coach wengine mtaani, but unapata kijana umemprepare kwa game haujajua hali yake iko aje. Huyu kijana pengine ametoka kwa nyumba, pia yako na familia, ameacha mtoto akilia hata ana ile. Sasa akili haiko focused kwa football. Yeah, tuko American TV in sports bar ukiwa na Moses Kenya na Solo Champe, coach Sumsula spoiler Tony Stopper between the scenes. Yeah, pumesikia vizuri sana. Kulikuwa na mechi pia dhidi Belgium na walikuwa wanacheza na Belgium na Italy. Yeah, Italy ka qualify for the semifinals. Yes. Na yaku itwanga Belgium mabao 2-1. Tunasikia tena kutoka kwa Tony Stopper. Tukiangalia katika hii orodha wafugaji bora wa haujatupatia timu moja. Kuna hii timu Sweden kabla hawajaenda nyumbani. Walipelekwa walienda nyumbani. Na pia mwana Ukraine alienda nyumbani. Lakini mwana Ukraine alipeleka mwana Sweden nyumbani. Alikuwa anamzindikisha na akazindikishwa.
na mwana kibla. Alikuwa na mzindikisha. Alimpiga Sweden 2-1. So nani ame qualify? Wote waja qualify. Walikuwa anachezea lini sasa? Sasa hiyo ilikuwa mechi yao. Tunataka timu ama ilikuwa friendly? Tunataka timu ine. Tuko na England. Tuko na Ghana. Tuko na Italy. Italy. Tuko na Denmark. Tuko na Spain. Spain alicheza dhidi ya mwana Switzerland. Oh, alitoa mwana Switzerland. Alimpiga mwana Switzerland bili mtungi. Bili mtungi. Mwana wa American TV. Ninaomba hivi. Mimi kama mwana England. Ninefanya England tukutane finali. Ingereza. Ingereza mweusi. Tukutane finali. Sijui ni nini ta happen hapo kwa final, lakini tungojane kwa terraces. Kiwanja imejaa, sisi tuko tayari kucheza finali. Mbona unaruka finali? Unajua mko na Denmark hapa katika It's okay. Unajua unapuuza Denmark imetoa watu na pia sisi tumetoa watu, hatujabebwa tukaekwa hapo. Kwa hivyo kama umepita vichorochoro, acha kusema kupanda mlima. Usiseme mkutane finali. Sema tukutane na Denmark hapa kwa semifinali Jumanne. Ni Jumanne, Jumanne. Hapo yani nimeshapita. Wewe umeruka hapo, nishapita. Tuzidi nimesha keep point ngapi? Ndio kwa maana ninaambia mafano wangu wa American TV na ulimwengu mzima, tungojane final. Sijui ni nini itafanyika hapo kwa finali, tutaongea baada ya Jumanne, lakini mimi na England yangu final. Wewe kocha sako na imani hapa, lakini tutajua siku ya Jumanne, England versus Denmark. Yeah. Alafu Wednesday itakuwa timu gani? Itakuwa Spain na Italy. Spain versus Italy, the second semifinal. Saa ine ya usiku. American TV mtapeperusha hizo game. Tutaipeperusha vibaya sana. Hapo wewe Oscar ukiwa hapo England, mkiwa na Edu, big up, we are coming American TV. Uhondo ni hapa American TV on Wednesday na Tuesday. Badala hata tuwatangazie hiyo match live. Yeah. Yeah, tutakuwa tunawatangazia, tunawapeperushia hapo, mtasikiza kwa American TV mechi. Yeah. Tutakuwa na hapa Diblo El Mago Kaberia. Big up. Rafiki yangu mkubwa sana. Yeah. Utakuja hapo tusaidie siku moja hapo kupeperusha mechi. Diblo El Mago. Alafu hapa hivi naona kuna kizungu mkuti kidogo. Kuna top 6, top 7 Euro scorers. Tukiona nambari ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wote wameenda nyumbani. The top scorers wako nyumbani. Wote wameenda nyumbani. Namba ya kwanza hadi ya nne nadhani, The top scorers, the first four top scorers wameenda nyumbani. Wanakula nyumbani saa hii. Mwenye amechwa kiti tunaona ni Romelu Lukaku. Hayuko, si unasema ameenda. Huyu ni mwana Belgium huyu, ameenda nyumbani. Sasa tunamuona Kasper Dolberg, ni mwana Denmark, ana mabao 3. Alafu tukiangalia wa kwanza ni Patrick Schick wa Zesk, ambaye alienda nyumbani tayari. Ana mabao 5. The top scorer kwa Euro ni huyo Patrick. Patrick ako na mabao 5 na amekula nyumbani. Pamoja na Cristiano Ronaldo bado ana mabao 5. Karim Benzema wa Ufaransa ana mabao 4. Amekula nyumbani. Emil Forsberg wa Sweden amekula nyumbani, ana mabao 4. Romelu Lukaku wa Belgium ana mabao 4, ameuma nyumbani. Tumemwacha Kasper Dolberg na Harry Kane wa England, ana mabao 3. Labda tukiangalia hivi kidogo, na unajua Denmark ako na mwana England. Jumanne. Hawa machipukizi wanakuja. Hapo kisaa kidogo labda mwana Harry Kane ama Dolberg. Lakini hiyo mechi ni ngumu na kuambia kakangu. Hiyo mechi ni ngumu. Okay, umesikia sasa vizuri. Stopper amechanganua vizuri. Wale ma top scorers wameenda nyumbani. Unasikiaga, the first shall be the last. Stopa anatuambia kuna Harry Kane na Dolberg. Wametie na bao 4. 3-3. Lakini Cristiano ako na bao 5. Ana bao 5 na ako nyumbani bana. Ako nyumbani. Which means Harry Kane akipata mabao mawili atatie pale. Akipata mabao 3 atakuwa mbele. But sasa hii ni semi-final.
After semi-final ni final. Kuna final. Assuming watashinda semi-final na waende final. Mwana England. Yeah, mwana England. Arikena naeza maliza akiwa top scorer. Sasa tutoe... But unajua, hiyo game hata inaeza decide na mikwaju ya penalty. Sini kweli? Uko Sports Club on American TV, kaa hapa ujuzwe. Yeah. Yote kuhusu kandanda, soka na sport, zote kwa jumla. Na nikama nisahau t-shirt zetu bana, tu t-shirt zetu za American TV. T-shirt za American TV zinarejea. Yeah. Place your order. Mm-hmm. Kuna polo neck. Yeah. Na kuna round neck. Mm-hmm. Na kuna V neck. Very good. Different colors. Kama yeah. Vile unaona pale kwa background, utaziona zikipita pita hapo. Mm-hmm. Place your orders. Call the number 0751-1040 to place your orders. You can also text us, inbox hapo kwa Messenger ama pia kwa WhatsApp. Yeah. Sisi ni American TV, we mean business, na tunaeka Mungu mbele kwa kila kitu. Tunakuja pia na capes. Capes pia zitakuja, na yeah. Kuna wale pia walituangusha, unajua? Walituangusha tuambia na ukweli coaches. Yeah. Majamaa walichukua t-shirt zetu. Yeah. Wakaenda mitini. Wakaingia mitini. Hiyo, hiyo mimi nataka kurekebisha ama kukuambia. Wasetu wache tabia mbaya. Na hii maisha, ndi ubariki lazima ubarikiwe. Mm-hmm. Ama ndi ubarikiwe lazima ubariki. Mm-hmm. Hakuna aje uchukue kitu ya mtu ama kitu na uingie mitini. Mm-hmm. Na watu tuwache kusaune kama kuna kesho. Mm-hmm. Ukichukua hii kitu uende nayo kesho itakuwa aje. Mm-hmm. Sababu nguo nitavai raruke. Hata panya anaweza kula na bebe. Panya akule. Aya chakula nitakula nishibe sahani. Sitatoboa sufuria ama sahani. So to behave tu tafadhali kama unajua. Discipline. Respect ya. Muhimu sana. So unajua kitu kama hiyo tunainuana sisi wenyewe kwa wenyewe. Ah, tuinuke pamoja. So just comply sababu ukichukua ulikuwa na request. So si pia sisi tuna request. Fanya tu vile tulikuwa tumeongea tafadhali. Hapa ni American TV Sports Bar. Tony Stopper, ye pia hapo kwa... Sasa kwa hii orodha yangu hapa ni kiangalia. Uh-huh. Mwana Denmark, anaweza kosa top scorer. Uh-huh. Kwa sababu ya Harry Kane. Uh-huh. England, wamekuja na ubaya this time round. Uh-huh. Na kidogo labda tukiangazia, hata kama Ufaransa walena nyumbani... Uh-huh. Unajua mimi ni mwana wa Ufaransa damu. Lakini uko nyumbani. Niko nyumbani. Najimnyia bado Mbappe. Mbappe alimaliza na bao ngapi? Yeye alipoteza mkwajo wa kumaliza. Sijui kama alikuwa na bao 2 Mbappe aonekani kwa orodha. Aonekani bana. Aonekani kabisa. Wewe usikuje kuchocha hapa sijui England sijui nini. Anything can happen. Anything can happen anytime. So, what we are saying to tukiwaenda hapo kuna results zingine ama tukimbie kwa safari yale. Tukimbie hapa naona mtandao umedinda. Mimi nasema nimekafunga. Tunashukuru sana ameweza kupiga mbizi ametuletea matukio na matokeo kutoka pembe zote za dunia aswa akifocus na Euro 2020 happening in 2021. Well. Kumbuka pia kuna another event ambayo ilikuwa ya 2020 na ni Tokyo 2021. Olympics pia itakuwa Tokyo 2020 happening in 2021. What we are seeing is that we don't want to accept that things happened, things have changed. We should have rebranded Tokyo 2021, Euro 2021. Kwa sababu, yelo pita sindoele, tugange ajayo mwanangu. Uh-huh. So, tukiwa pande ya Naivasha, kulia ndaji. Naivasha za masafari dhali pale. Kuna ujumbo lilokea watu walijaa kule. Shukran sana. Akina dada zetu walijaa sana huko. Shukran tena kwa President Uhuru Kenyatta. Yeah. Na akasema itaendelea. Alileta safari rally back home. Yeah. Inaitangwa WRC Safari Rally. Imerudi nyumbani kwake. The toughest rally in the world, the Kenya Safari Akina Rally. Akina Patrick Njiru wa kisasa wako sasa. Sasa unajua, kuna wakina waome pale, kuna vijana onkarai. Kina Shekameta wa sasa pia wako. Wamekuja kwa ubaya vijana wazuri sana. Wasikule Shekameta,
Nasikia kuna wakati ni miaka ya zamani. Wakati huko nilikuwa mdogo miaka 5 7. Sebastian Neville. Yeah, nasikia gari lipasuka miguu akaweka manyasi na ikaendelea. Ile watu walikuwa wanajituma. Technology. Eh, technology. Zero. Wakina Ian Duncan, wakina Carlos Sainz, wakina Carl Tundo wameakilisha Kenya. Kulikuwa na mzee hapa, ako na miaka 90 years. Aha, 90. 90 alikuwa hii safari rally Naivasha bana. My friend niliuzunika sana. Ako Gangar niliuzunika kwa sababu finish line ikiwa pale anaiona. Amekimbia safari rally siku ngapi? 3. Hajatoka. Vijana wa miaka 25 wametoka na zimia zimia. Gari yake iliharibikia finish line ikiwa pale. Akumaliza, nilisikia vibaya sana. Waswahili wanasema kasala. Nente, huyo jamaa alikimbia hapa safari rally 1960s wakiwa na kina Shakameta. Akasema kama WRC imerudi Kenya, na hii miaka yangu, miaka 90, nitarudi na nitaisonga. Alikuja, amekimbia safari rally siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, stage, the last stage, with 1 kilometer. Yani ni ule unasikiaga paka mzee anakunyoga maziwa alafu mkaondosha bakuli. Big up mzee wetu, mzee wa kazi. Tunakuomba ukuje next year. Tunakuombea majali ya Mwenyezi Mungu. Next year ukuje hapa, tutakuwa nyuma yako na utamaliza safari rare WRC. Alikuja kuhona Kenya kurudishiwa safari WRC. Maana ilikuwa imepotea. Imepotea 19 years. Ngoja wakati huo tuko naenda pale Thika Road. 19 years. Tunangojea safari rally zipite pale. Hebu na nitazama hapo Mbuna. Kenyatta, Uhuru Kenyatta, President of the Republic of Kenya, kazi safi sana umepiga kurejesha safari rally WRC hapa nyumbani, na ukasema itaendelea. Hata tulipatiwa kongole sana kutoka marafiki zetu wa Tanzania, Uganda, walikuja hapa wengi kwa wingi na kupatiana support kubwa sana, tunashukuru sana. Na kuna rafiki yangu anaitwa Evans. Alikuwa anapenda safari rally sana. Na hata hivi sasa anadili na magari. Big up hapa katika American TV. Evans Kahohi. Wewe unajua mambo ya safari ama ni mpira tu ulikuwa hapo? Tusidanganyane. Unaona hapo kwa safari rally ni kama nilikuwa usingizi bila blanketi. Mimi kuna kitu moja. Kuna kitu moja ninapenda. Na unajua mimi ni mwana sporti. Safari rally pia hiyo ni sports. But mimi kukimbizana na chuma. Na kuna siku nikutana na gari lako, kuna siku ulikwama. Ipato umekwama, unajaribu kuweka maji, mara umeimba. Unajua mpaka deni zimekatika. Unaka kitu mali haifai. Ilikuwa ni Subaru ama ilikuwa gari gani? Unajua. Ni majamaa Subaru. The Subaru guys. Nasikia walitesa Naivasha mbaya. Sana. Hashtag Ubasha. This is Subaru TV. Sababu nilikuwa natoka kidogo na yangu ilikuwa na It Love, so akanipea. Koche. Bahati mbaya ama bahati nzuri, kitu kama hiyo ikafanyika. So tunashukuru Mungu. Jalango mwenyewe. Unajua mzee Jalango. Jalango. Jalango ile alasemanga jaza kok, ongeza kok. Lakini unaona hiyo uso? Sisi ni kok jalango. Big up. Kama kuna wengine watoto wetu tunapenda kukaa. Alafu mzee Jalas pale wa kina Churchill. Big up. Piga sisi support hapa. Hata sisi tupate ma sponsors kama Coca-Cola na wengine. Ama namna gani tu? Hivyo hivyo. Jalango. Congratulations Mchachi, kazi poa sana. Umeona vijana hii Kenya. Umejaribu vile una. Mimi Chachi nilimjua ile wakati wa mdomo bagi. Hiyo ndio wakati nilijua Chachi, na from that time up to the date kutoka corona ianze, Chachi tumeona akifanya vitu kubwa sana. Congratulations. One thing, sisi ni wadogo, tunatazama nyinyi mtushike mkono. One thing they inspire us, wamekuwa consistent. Sasa achana na hiyo, sisi ni wadogo sana na tunashukuru sana ile kazi tumeona. Mmetu inspire, ndio tunaanza kufanya hii shughuli. Tunaomba mtushike mkono pia, mtuonyeshe njia, mtuvushe pia sisi tukuje hiyo level. Tunajaribu kusaidiana hapa na vijana. And I believe mtani. Daniel Ndambuki aka Chachil, you can do that. Very good. So yeah, Jalango. Jalango. Do what you can. Ongea na Jalas. Jalas, mimi ni naku. Wewe, yani you are one of the best. Wewe, if you are not the best, then you are one of the best. You are among the best. So mimi hapo wenyewe Jalas, keep it up. Congratulations. Umemtolea bara, hebu mtolea bara weke kwa meza. Hiyo hata ingekuwa mtusaidie, mtusupport tuweze ku grow. Congratulations. I salute you people. You guys mko poa, mnafanya vitu nzuri sana. They do a good work. Sisi tuangalieni hapa chini kwa grassroots.
tuinueni. Tuinueni mtuweke mali. Hata si lazima tufike mali mmefika sababu nyinyi, nyinyi mafadhi. Nyinyi mafadhi. Yaani nyinyi magod. Mafadhela. Nyinyi mapapa. Yep. So pia sisi tunakuja hapa tujaribini mtushike mkono. Tuweze kusaidia vijana hapa Kingstopa. Hapa chini wanapotea. Talent imejaa hapa mtaani. Talent zimejaa hapa mtaani lakini talent sasa ball, talent zinakuwa spoiled na vitu zingine sababu hakuna mtu wa kuwashika mkono. Yep. So you guys, hata kama kuna mtu mwingine mahali popote ana watch. Maina Kageni. Yeah. Anyway. Classic FM, yeah. Tutafute ama tutatafutana na nyinyi muweze kutuunga mkono na sisi tuinue vijana. Unajua vijana ni ukoo. Tunataka kuinua vijana. Na tunataka we grow as a nation. So yeah. Atuwezi. Tunataka ku grow vijana. Hebu waambie ni nini tunafanya hapa American TV by the way. Unajua wanafaa watu. Kuna watu waelewi. Waambie coaches. American TV sisi tumekama kuinua hawa vijana sababu vijana ndio uti wa mgongo wa mgongo. Uti wa mgongo. Kenya. Yep. The backbone, vijana the ndio backbone, yeah, na ndio future wa inchi. So tukiacha vijana wetu walale ama wapotelee kwa madawa ya kulevia ama wizi, tutapoteza huo uongozi wa kesho. Tutapoteza future na hiyo ndio kitu tunataka. That's why unaona tuko hapa American TV, yeah, tunajaribu kung'ang'ana na ni kwa sababu ya vijana, alafu pia wazazi wetu. Tupeni motisha. Tuna create platform yenye itapatia kila kijana mwenye kwa ghetto an opportunity to showcase their talents. Biblically, ndio ile inatuambia the value of the dry bones. Ile alikuwa inaitwa Ezekiel. Ali speak to the dry bones na zika. Rise. Yeah, that's what we are doing. Thank you. Thank you so much. Yeah. So that's what we are doing. The value of the dry bones. Yeah. Sisi tuko hapa ghetto na tunajaribu ku create platform yenye vijana wale wako mtaani kama ako na talent ya kuimba, kucheza ball, acrobat, gymnastics, boxing, acting, poetry, kutengeneza mpaka inaitwa uunzi. Uko na talent yoyote ambayo inaweza saidia society. We have created a platform where you can come and showcase these talents to the world, and we are hoping and we pray that the world will see, and if you are good enough, if you are really good, you'll get a call. Ukijana akipata call aende kucheza na Olunga kule Alduhel, atarudi hapa mtaani na atasaidia vijana wenzake. So pia sisi tunaomba support yenu nyinyi wote mnatazama American TV, na pia hawa kina Maina Kageni, kina Churchill, kina Jalas, wenye wamebobea, wenye wamebobea, tafadhali nipe nafasi na zungumza nao, tunatafuta sababu. Wale wamebobea, tunaomba mtu support tuweze ku create hii platform iweze ku accommodate hao vijana, waweze kuonyesha talents zao, na hizo talents zitarudi kuinua society hapa nyuma. Pia tutakuwa tumesaidia sana kuondoa kwa hizi miadarati kama vile coaches wamesema. Hii ni American TV Sports Bar with Moses Kenya. Solo Champe. Coaches Sumsula aka Max Spoiler. Tony Stopper between the scenes. Yeah, tukiendelea. Tunashukuru sana government ya Kenya na tunaomba support pia kutoka kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Tuko hapa mtaani, tumecreate platform, tunaendelea kuangazia masala na usu society, jamii na vijana hapa American TV. Tupatiani support pale wale watu kwa media industry, GOK na mashirika yote ambayo yanahusika, pia wale mababa zetu wakina Churchill, wakina Jalango, wakina Maina Kageni, tunaomba support zenu ndio tuweze kusaidia vijana wa come through na waonyeshe talents na ziwasaidie bandala zipotelee huku mtaani. Mimi ni Moses Kenya, passionately appealing for your support. Tukiendelea na sporti, timu ya kina dada ya Kenya, beach volleyball. Hapana, beach volleyball. Piga Nigeria. Wow, ngapi? Kwa finali huko Marrakesh, Morocco. Na waka qualify kwenda Olympics. So, Kenya tunawakilishwa na timu mbili za volleyball. Yeah. Beach volleyball na ile volleyball ya ile Malkia Strikers. Timu wasichana wazuri sana. Majamaa nao sijui siku hizi wamepotelea. Malkia Strikers wanawakilisha pale kwa beach volleyball Tokyo 2020-2021. Nasema hivyo nikimaanisha nini? Tokyo Olympics ambayo ilikuwa ifanyike 2020 inafanyika 2021. But wameretain ile jina Tokyo 2020. Mm. Timu ya kina dada ya beach volleyball wamequalify baada ya kuinyuka Nigeria game 1 na game 2. Wako 4 players, 2 assigned. Yep. Yeah. So kama uko unajua sasa umejua. Beach volleyball Kenya
tuko ndani ya Olympics. Pamoja na corona, bado sports zinaendelea. Zinaendelea na atupuuzi corona. Beach volleyball, Kenya tumewakilishwa Olympics na kina Danda. Wetu, Malkia Strikers na pia beach volleyball team ya Kenya. So, tukiendelea kukafunga-funga, kuna tumekuwa na Safari Rally, ambayo ilikuwa very successful. Very successful. Olympic qualifiers zinaendelea bando mpaka kule Eldoret, na zitaendelea mpaka hii wiki. Alafu pia, in another, how many days, kuna World Athletics Championships zinakuja Kasarani. Muna habari? Kasa. Kasa. So preparations ziko underway na kutakuwa na trials next week hapo Kasarani ili kupima pima kuona kama kila kitu iko sawa. Kutakuwa na trials hapo, so mnatokea kama tutaruhusiwa na serikali, mwingia pale msupport vijana wetu. But sasa World Athletics Championships zitakuwa hapa Kasarani hii mwezi wa 8. That is before the Olympics, sindio? Very good. Yeah. Yep. Tukirejea hapa siku ya Jumamosi na Sports Bar, tutakuletea mengi zaidi. Kwa sasa, tunataka kuwaaga, tukiongozwa. Tony Stopo, una maili matatu? Mineza wambia wakumbuke masharti ya serikali, fuatia sheria za health, corona is real. Yes. Yeah. Champe? Yeah, mimi pia ninawapongeza kwa kuzidi kututazama na kusubscribe. Pamoja na yote, endeleeni pia kuzingatia yale masharti ambayo serikali yetu ya Kenya imetuwekea kuhusu corona na dunia mzima, na tuendelee kukaa hapa American TV. Ya Amosula. Okay. Fiti sana majamaa wale wana watch American TV. Kuna kitu moja tu nitawakumbusha, nimesikia director wangu akiongelelea, na ninataka kukumbusha wale vijana ama wale watu wako kwa hii mtaa yetu na uko talented kufanya kitu fulani. Kama unaona uwezi peke yako, tutafute hapa kama American TV, ama nitafute I personally, niambie coaches mimi niko fiti ama nilikuwa ninacheza sports fulani kama acrobat. Nimesikia kiongozi wangu akiongelelea acrobatic, kuna dancers, kuna boxing. Hizo vitu zote nataja ni zile vitu mimi na go through ama najaribu kuinua vijana waweze kujipea lishe yao na direction kama hiyo ya dancing, boxing, football, acrobat na sports nyingine yoyote ile. So mimi nitawa encourage vijana, cheza sports yoyote ile unafurahia, si ile unaambiwa, ile unafurahia utaicheza na passion yako yote. Then corona is real, corona ni kitu iko, sanitize, keep distance na everything, it will be well and good. Yep. Shukran sana. Mimi ni Moses Kenyo, niko hapa American TV na team American yote. Kumbuka kuanzia Monday kesho ni freestyle talk, on Wednesday tuko na Betty aka Bibi ya Onjivo kwa Good Girl Vibes wakiwa na Sawa Lil Troy. Mimi nitawaaga kwa kusema shukran sana mashabiki wetu wote mahali popote mlipo nchini Kenya na duniani kote. Tunawaombea Mungu aendelee kuwabariki na mkumbuke kusubscribe kwa YouTube channel American TV, pale kwa Instagram American_TV.ke, Facebook ni American TV. Like, share, comment. Shukran sana. Sina mengine mengi ya kusema ila kuwatakia jioni njema na wiki nzuri ya kuanzia kesho. Mungu awabariki sana. American TV, love you all. God bless.